tuipe gesha, gesha ya on click. Ikiwa clicked itengeneze, ifungue function ambayo inaitwa labda go to profile page. Hii ni jina tu la function ambalo sisi tuta define. Kwa hiyo tunachukua hiyo, twende tuka create katika home.ts au katika .ts file letu. Function to go to profile page. Sasa hatuna profile page, inabidi tuitengeneze. Sasa kuitengeneza profile page, lazima tuingie katika command prompt, alafu tu type command ya kufungua kwenye new page. Kwa hiyo tunamwambia tu, ili kutengeneza new page, sio command ya kufungua new page, command ya kutengeneza page, haya kugenerate page. Ili kugenerate page, simply unaandika tu ionic generate. Unaweza ukaandika tu neno generate page au ukaacha tu ukasema g page, yote sawa, lakini ili mshike vizuri unasema generate page, after utaipa jina, jina la page, labda tuite profile. Usihangaike kuandika profile page, yenyewe itatengeneza automatically profile, itaongeza neno page pale mbele. Mbona nabonyeza enter? Automatically ukiangalia utakuta imeshatengeneza page yetu, inaitwa profile page. Tukifungua huku katika folder structure yetu, tunaona kuna page, kuna folder imeandikwa profile. Kule ndani kuna mafaili manne: .html, .profile, .module.ts, profile.css na profile.ts. Kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, ukitengeneza mwenyewe itakuja mafaili manne ambapo ni tofauti na ile ionic 2 na ionic 3. Kwa hii ni profile page. Tume save maybe. Sasa leo nataka nisitumie ile njia ya primitive ya kutumia ya kudefine jina la page kila sehemu. Sasa ili kuepuka hicho, ili kufanya hivyo, katika home page yetu hapa, angalie tujifunze wote pamoja hapa. Nimetengeneza function ambayo inaitwa go to profile page. Na hapa na home.ts, ambapo nataka ni navigate kule. Kuna navigate katika page husika, simple unasema tu this.navigation navigation controller.push. Ziko za aina nyingi, tutajifunza zote. Nitakuonyesha. Dot push. Lakini push humu ndani tunaenda wapi? Tuna define page. Hii ndo njia best way. Kama tuna define page, tunasema tunaenda page yetu inaitwa profile page, ambayo jina la profile page tumelipata hapa. Tufute hizi. Tumepata hapa profile page. Sasa tukisave hapo, tukiingia katika app yetu, tukisema hapa go to profile page, tukiklik, imeingia. Hiyo imeingia kwa sababu gani? Ni kwa sababu bila hata kudeclare sehemu yoyote, nimedeclare tu hapa hivi. Kwa sababu hii profile page ina file inaitwa module.ts ambayo tayari imesha include hiyo page yetu, profile page. Kwa hiyo haina haja ya kuimport profile page huku kwa sababu tayari ishakuwa declared. Hiyo ni njia mpya ya Ionic 3 ambayo iko updated kuliko ile ya awali ambayo nilionyesha hapo kwenye tutorial za mwanzo. Kwa hiyo simply unaandika tu this.navigationcontroller.push kwenda kwenye profile page. Ngoja tu nani kidogo tuiformat kidogo hii. Tulisema iko round. Hii jamani ni kama HTML tu, unaweza ukadefine hapa div, ukasema text center ili ikae katikati. Ukafunga div yako na kama HTML tu. Yeah. Ili mimi nataka kidogo iwe katikati ili tu enjoy. Naona kuna matatizo hapo, nini tena? Div imefungwa div, au button inataka kaa kwenye div. Within the div kuna matatizo hayo katika Ionic yanatokea. Hapana. No matatizo. Hapa tulipo ni kwenye profile page. Refresh, tupo hapo. Go to profile page ipo katikati tayari.
Kwa tukibonyeza tunaingia kwenye profile page. Sasa unaweza ku notice nikibonyeza go to profile page napata page yangu ambayo inaitwa profile. Of course profile page ni hii hapa ambayo tu iko hapa na hapa juu imeandikwa neno profile. Ili neno profile tuipe pa color primary kama tulivyokuwa nakupa tunaipa kule ili iweze kuonekana vizuri. Tunaweza tukaipa ta dark yoyote vile as we wish. Ndio. Unaona? Kwa hiyo nikigo to profile page unaona hapa imekuwa dark na hivyo. Lakini ukinotice kitu kimoja hapa, kuna neno limeandikwa back. Back inakuja automatically kwa maana ya nimehama kutoka kwenye page moja naenda page nyingine, lakini nime navigate tu kama vile nime browse page fulani, inakuwa inakumbuka kama natakiwa ni rudi same fulani. Sasa nikitaka isitokee hii situmie navigation.push, navigation controller.push, natumia nyingine. Sasa lakini tukumbuke hivi vitu vyote katika home.ts yetu huko tulisema navigation controller.push. Kumbuka tumeshasema this inamaanisha inalifaa kwenye class hii. Hii ni navigation controller ambayo sisi hatuja include, lakini tuliwekewa automatically hapa. Navigation controller hapa inatoka wapi? Imekuwa injected from navigation controller hii ambayo imekuwa defined hapa juu. Kwa hiyo hatujaiweka sisi kwa sababu imekuja automatically, lakini sio siku zote utakuta ipo hivyo. Wewe ujue tu kwamba umekokea automatically, lakini unatakiwa uweke wewe mwenyewe hata usipoikuta, kama usipoikuta. Sasa badala ya kusema navigation controller.push tunaweza kusema navigation controller.set route ili isitokee ile alama ya back button. Na hii ni useful pale ambapo labda mtu ka login, tunahitaji mtu akilogin aweze eti kusema back, aweze kurudi katika page ya mwanzo. Kwa hiyo nikisave hapo na nikiangalia huku na nikasema labda go to profile, utaona haijatokea ile alama ya back button. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa kati ya navigation.controller.setRoute na navigation.controller.push. Kwa sasa hivi tutatumia .push. Kwa hiyo nikibonyeza hapo go to profile page, nikiingia ninataka nione back button. Sasa hilo la kwanza limeisha, lakini la pili ni kuhama na values kutoka page moja kwenda page nyingine. Sasa natamani katika hii profile itokee jina la huyo mtu mwenye profile. Kwa mfano hapa katika profile page, baada ya kuandika profile iseme labda Swahili, labda tuite labda iseme Nyerere profile. Kwa Nyerere ni jina la mtu. Asa ili iweze kutoa hiyo automatically, ili iweze kuhama kwenye peji moja. Peji yetu kumbuka ya mwanzo ni home. Nataka iende kwenye profile, kuitoke home iende kwenye profile. Itoke hapa ambako nimesema go to profile page, ihamie huku kwenye profile.ts. Asa ili niweze kufanya hicho kitu, kuhama na value. Hapa kwenye home.ts na kuhama, naongeza parameter nyingine. Nafungua curly braces. Afu nasema hivi labda na transfer value inaitwa username. Username value yake ni ipi? Naipa value labda username ni nye, labda niite Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo na value yangu inaitwa username ambayo na key yangu inaitwa username, lakini value yake ni Julius Kambarage Nyerere. Kwa hii ni key, hii ni value. Kwa hiyo nikienda kule kwenye page yangu ya profile.ts, ninaweza kuiaccess hiyo kwa kupitia chochote kile. Mfano sitaki kutumia hizo sasa hivi unique did load, unique nataka naonyesha hapa kwenye constructor. Constructor ni function ambayo inakuwa called automatically at the beginning. Kwa hiyo nikitaka kuipata ile value yangu, nitaipata kwa kutumia this.navparams. Nav params ni hizi. Kwa maana unaona hapa imewekwa automatic. Spoiler kwa unaweza kaifanya juu ukaiweka mwenyewe. Na yenyewe yote inatokea katika huku katika Ionic Angular. Kwa hiyo hapa nasema nav params this.navparams.get. Na get kwa kutumia key. Key yangu nimesema username. Hapa nakuwa nimepata, lakini nataka ni assign katika variable fulani.
Kwa hiyo hapa juu yangu chini ya profile page, chini ya export class, na define value yangu, labda tuseme value username of type n, nime define hivyo. Afu hapa nakuja na assign hii value username this dot username is equal to this.navparams.getUsername. Kwa hiyo hapa nimeweza kuassign variable yangu username kutoka kwenye navigation params. Params which were navigated by the user. Kwa hiyo hii sasa username yangu naweza nikaichukua na kwenda kuitumia katika hapa, kwa sababu iko katika the same page, profile.ts na profile.html. Kwa hiyo baada ya kusema Nyerere kakuadi code hapa, naweza nikaweka curly braces mbili afu nikasema username. Kwa hiyo yeye itajua fulani profile. Kwa hiyo nikisave hapa na tukaangalia huku, moja tu refresh hapa. Kwa hiyo kutoka kwenye go to profile page, nikibonyeza go profile, imeandika hapa JK Nyerere profile. Kwa hiyo JK Nyerere ni value ambayo tuliama nayo. Profile ni neno ambalo limekuwa hard coded. Kwa hiyo profile ni hili, username ndio ile JK Nyerere ambayo tumeidefine katika home.ts hapa. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kuhama na values. Tuna define key na value yake. Ukiwa na swali, tafadhali naomba uulize. Tuonane katika tutorial inayofuata.